Hapo jana, OCPD wa kituo cha polisi cha Sagana, eneo la Mwea Magharibi, alisisitiza kuwa mwanamuziki Jaguar ndiye aliyekuwa dereva wakati wa kutokea kwa ajali hiyo mbaya iliyosababisha vifo vya Joseph Maingi na Mugo Abdalla. Charles Kanyi ndio amejitokeza kama mwenye gari na ndio mwenye alikuwa anaendesha wakati wa ajali kitokea. Usemi uliotofautiana waziwazi na ule wa walioshuhudia ajali hiyo. What I saw, misabu mimi nilikuwa hapo karibu na gari mbele. Niliona mwanamke alitoka saidi ya driver, akaenda saidi ya hiyo ingine. Alafu mwanaume akakuja saidi ingine. Hali hii imezua hisia kuwa huenda mamlaka husika na hususan maafisa wa polisi wa eneo hilo wanaficha ukweli wa mambo. Kuna kitu kiliendelea huko. Juu wakati aliniambia ati mimi ndio niko na stakabali zote za hizo gari, na usijaribu kuiangalia. Si mimi niko na haki ya kujua ni gari gani imegoka mtoto wangu. Na sasa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupitia naibu wake Nicholas Mutuku ameamrisha kufanywa kwa uchunguzi wa kina kubaini ukweli wa yale yaliyojiri. Agizo hili limetajwa kuwa la dharura na faili ya uchunguzi huo sharti iwasilishwe kwa afisi ya mkurugenzi huyo haraka iwezekanavyo ili kutoa fursa kwa hatua mwafaka kuchukuliwa. Familia za walioaga zimesisitiza kuwa zinataka ukweli ubainike na sheria ichukue mkondo wake. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.